Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Makofi mengi kwa Nadir Yarub Cannavaro. Tuzo ya kwanza ni ya heshima kwa utumishi wake uliotukuka ndani ya Young Africans Sports Club. Miaka zaidi ya 15 ndani ya Young Africans Sports Club. Makofi mengi kwa Nadir Yarub Cannavaro. Anapewa tuzo maalum Nadir Harub Ali kuonyesha utukufu wake ambao amekifanya ndani ya Yanga katika kipindi chote ambacho ni kwa ushindi wa mataji mengi ambayo ameyapata akiwa na host kama jinsi ambavyo nilivyoweza kukwambia, historia pekee haijawahi kuandikwa na mtu mwingine yote. Ameweka asante sana Nadir Harub Cannavaro kuchukua mataji mengi zaidi. Kofi mengi kwa Nadir Harub Cannavaro, ameitumikia Yanga katika kipindi chote tangu kuanzishwa kwake. Asante sana Morogoro. Kwa hiyo hiyo ndio tuzo ya heshima kabisa ambayo anapewa, bila shaka itakuwa ni kumbukumbu nzuri si tu kwa wana Yanga isipokuwa hata kwake mwenyewe Nadir Harub Ali. Hii ni soka burudani. Morogoro. Hello Tanzania. Makofi mengi kwa Nadir Harub Ali Cannavaro. Akiwa na rekodi pekee ambayo haijawahi kuandikwa na mtu mwingine yoyote kwenye historia ya mpira wa Tanzania, akishinda mataji 15. I am not happy, sijafurahi jezi yangu isafishwe kwa sababu yupo mtu ambaye anaweza akanirithi na ita mtu ambaye ataweza kufuata nyayo zangu kabisa. Mimi naomba wana Yanga jezi nambari 23 iwe inaendelewa kuchezewa, na mtu ambaye atakayechezea jezi namba 23 acheze kuliko mimi ambaye nilivyokuwa naitumikia da Yanga Afrika. Ila mtu ambaye anastahili kabisa kuvaa jezi namba 23 ni Abdallah Shaibu Ninja. Makofi mengi kwa Abdallah Shaibu Ninja. Abdallah Shaibu Ninja rasmi anakabidhiwa jezi nambari 23 na Nadir Harub Cannavaro. Makofi mengi sana kwa Abdallah Shaibu Ninja. Weka shuti moja ya ndani kwenda nje. Haya, Nadir Harub Ali bila shaka amekwisha timiza dakika zake ambazo amecheza uwanjani hapa. Ametumikia Yanga kwa mafanikio makubwa sana na miaka mitano kama nahodha, pia akitumikia timu ya taifa ya Tanzania tangu mwaka 2007 mpaka mwaka 2016. Naam. Ana salute na anakabidhi kitambaa cha unahodha. Anakabidhi kitambaa cha unahodha kwa Kevin Patrick Yondan ambaye sasa ndio anakuwa nahodha wa klabu ya Yanga baada ya kuondoka kwa Nadir Harub Ali ambaye sasa anakwenda kuwa meneja wa timu ya Yanga. Sisi ni soka la Mawenzi Market. Kini mlinda mlango Shukuru Msumi amekaa vyema. Madhambi yamefanyika hapa. Pelekezo katika lango la Mawenzi Market. Yupo pale kwa ajili ya kupiga Juma Abdul. Haya, weka mpira moja juu juu kule sasa. Control Heritia Makambo anajaribu kwe peke yake na mlinda mlango yuko ndani kule. Welcome to Yanga Sports Club, Heritia Makambo. Katika siku maalum kabisa ambayo inatumika kumuaga Nadir Harub Ali Cannavaro, lakini pia inaweza ikawa ni siku maalum ya kuweza kumkaribisha Heritia Makambo,
mshambuliaji pia wa Yanga ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya FC Lupopo ya kule Kongo, na mashabiki wakiwa wanaamka kwa furaha ndere. Historia kubwa kabisa inaandikwa leo kwenye uwanja wa Jamhuri. Baada ya hapa tarehe 19 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam mjiandae. Si mnasema Jaguar na timu kubwa? Zogo litahamia uwanja wa Taifa. Yanga na USM Alger tarehe 19. Unazungumzia kombe la CAF. Sisi ni soka, burudani inaendelea.